Karibu sana kwenye YouTube channel tu Leonard Minja. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka ultra power save mode. Hii ni application tu chache ambazo zitafanya kazi ili kulinda betri lako. Ni muhimu sana kama upo safarini au upo sehemu ambapo hakuna chaji kabisa kabisa. Yaani 5% unaweza kukaa nazo muda mrefu pao kashangaa. Moja kwa moja unaingia kwenye setting. Baada hapo unapandisha juu, unaingia sehemu imeandikwa battery lab. Unaingia kwenye battery lab. Baada hapo unaingia kwenye ultra power saving mode. Hapo baada ya kuingia hapo moja kwa moja unawasha hiyo. Hapo inachagua application chache tu kama phone, message na kalenda ambazo zitaweza kufanya kazi. Ukitaka kuitoa unabonyeza quit, basi moja kwa moja utakuwa umeitoa. Karibu sana, usije kusubscribe hapo chini. Kote natumia jina la Leonard Minja kwenye mitandao ya kijamii yote, natumia jina la Leonard Minja. Karibu sana, tunaanza na vitu vidogo kuelekea vitu vikubwa. Asante sana kwa kuangalia video hii.